السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي يدعو إلى حضرته من أراد له السعادة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأماجد، tukiwa tuendelea katika darasa letu la tazkiyatul qalb, usafi wa moyo, the purification of the heart. Walillahi alhamd, tumeeleza maana ya irada, maana ya moyo, na Mola subhanahu wa ta'ala alivyoipa moyo taka na uwezo wa kufanya mambo mengi. Tukatizama vile vile moyo unazungukwa na mambo mengi, miongoni mwao ambao wanaharibu concentration ya moyo ni an-nafs. Kuna nafsi, والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. Nafsi ni kama mtoto mdogo, ikiwa hautoiachisha nafsi yako katika mabaya unayoyafanya, ni mithili ya mtoto anayenyonya. Usipomwachisha maziwa mapema, hata akiwa mkubwa atakuwa anamwambia mamake nataka kunyonya. Hivi ndivyo nafsi ilivyo, na nafsi ina athari kubwa sana katika moyo wa mwanadamu. Kuna na shaitan, naye anamtia tashwishi moyo. Na pia tukafahamu kuna manafidh, sehemu zilizokuwa wazi zinazoingiza uchafu katika moyo. Tukasema macho ni manafidh ambayo yaingiza uchafu katika moyo. Masikio yako katika kile unachokisikia ni manafidh inayoingiza uchafu katika moyo. Ulimi wako unapozungumza ni manfadh inayoingiza uchafu katika moyo wako. Kwa hivyo lazima udhibiti yote haya. Dhibiti macho yako, unaangalia nini? Dhibiti masikizi yako, unasikia kitu gani? Dhibiti ulimi wako, unazungumza kitu gani? Tukafika katika daraja katika mambo ambayo yatamsaidia mwanadamu katika kudhibiti moyo wake kuwa katika asairi ila Allah, ni at-tahara. Awe katika tahara, aishi daima dawama Muislamu, kila akitengukwa na udhu atawadhe, kwa sababu alwudhu hisn. Mtu kuwa katika state ya tahara ni hifadhi Mola subhanahu wa ta'ala amempa, ni kinga kutokamana na matatizo ya shaitani, ni kinga kutokamana na hasad, ni kinga kutokamana na mabaya yote mwanadamu anayoyakimbia. Tahara. Kisha tukasema mwanadamu hawezi kufaulu asair au asalik ila Allah, hawezi kufaulu kama hana timetable. Wewe wajifanyia mambo kiholela, haiwezekani. Madamu wewe unataka kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala, dhibiti mambo unayoyafanya. Wakati wako wa swala iwe ndio timetable yako ya kwanza. Unao appointment, naam, lakini appointment ya kwanza ni al-liqa ma Allah, ni kukutana na Mola subhanahu wa ta'ala ila dakika 5. Na jana tumeeleza kwa mapana makubwa nini maana min maani salah, Nini maana unaposikia as-sala, unaposikia al-muadhin
anaadhini. Tumeona maana haya makubwa na tukaona vipi masahaba, vipi Mtume Muhammad alivyokuwa wakati anaposikia al-adhan. Anatueleza Ummul Mu'minina Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhadithuna wa nuhadithu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtu akija nyumbani anazungumza na sisi tunazungumza na yeye, tunachekeshana na yeye anatuchekesha. Fa idha hana waqtu as-salah, inapofika wakati wa sala, insarafa anna kaannahu la ya'rifu ahada minna. Wakati wa sala inapofika, Mtume Muhammad hutoka ni kama hatujui kabisa, si kama yule tuliozungumza naye, si kama yule tulikuwa tukicheka naye. Moja kwa moja anatoka ila hadratillahi subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo mu'min anavyotekana awe na al-istishar ambayo inamuingiza katika hadhara al-qudusiyya. Jana tumetaja kwa haraka kuwa sala, kuna baadhi ya watu wanaona sala ni deni, kwa hivyo wanataka kuswali wamalize deni yao. Wa huwa kadhalik, ndivyo ilivyo, lakini haiwi ni deni peke yake, ina maana makubwa kuliko deni. Kuna wale wanaona sala ni himl, ni mzigo ulioko katika mgongo wao, wanatamani wafike wapumzishe mwili wao kwa kuweka ule mzigo chini. Kwa hivyo wakiswali anasema alhamdulillah. Wa huwa kadhalik, ndivyo ilivyo. Lakini sala maana yake, mbali ya kuwa ni deni, mbali ya kuwa ni mzigo, sala tumesema katika maana ya juu ni maw'idu liqa'i al-mahbub bihabibihi, ni appointment ya mtu kukutana na kipenzi chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukutana na wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kipenzi kwako. Kwa hivyo ni maw'idu liqa'i al-mahbub, ni maw'id na appointment ya kukutana na kipenzi chako. Lazima utakuwa na hisia ya juu sana. Vile vile as-sala ni maw'idu al-irtifa wal-irtiqa. Tumesema vile vile sala ni maw'id, ni appointment ya kukupandisha daraja. Wewe uko katika ardhi, lakini Mwenyezi Mungu akakupa mi'raj, ukafika katika daraja ya juu sana. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Wakati mtu anapokuwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni zamani anapoweka kichwa chake chini, amemsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Salma tasha, omba unachokitaka, uko katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu amekupa promotion. Wewe daraja yako ni ndogo, wewe ni muqassir, sote ni muqassirun. Tuna mapungufu yetu katika ibada, tumepuuza sala, tumefanya kadha wa kadha, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anaiambia bado moyo wako unaweza kuwa na hudhur, akakupa daraja na daraja ukawa katika hadhara al-qudusiyya. Huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Unamwabudu Mola unamuona, na kama umeshindwa kumuona jua yeye anakuona, uko katika hadhara yake. Sala vile vile tumesema ni maw'id ya raf'il humumi wal kurbat. Yule alikuwa na stress ya maisha, ana mafikra mengi, ana matatizo ya maisha yake, wakati unapoingia Allahu Akbar ni wakati wa kuondosha hamu zako, ni wakati wa kuondosha stress zako. Uko katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sahau kidogo uko duniani, ingia katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe unachokitaka. Haya ndio katika maana, na yule ambaye kwamba anaishi maana haya, kama tulivyozungumza, Mtume Muhammad alikuwa akimwambia Sayyidina Bilal, arihna biha ya Bilal, ewe Bilal, hebu adhini na uqimu sala, kwa sababu tunaona raha tunapoingia katika sala. Wewe unatekana ukiingia katika sala unapata itmiinan, unapata tumaanina, utulivu katika sala yako. Si usikie utulivu baada ya sala. Yule anayesikia utulivu baada ya sala ni yule aliyochukulia sala ni mzigo, ni yule aliyochukulia sala ni deni. Lakini wewe pamoja ya kuwa ni mzigo, pamoja ya kuwa ni deni, ndio hichi kisa nimekieleza cha Sayyidina Musa alayhi salam.
alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka bilwadi almuqaddas tuwa ikhlana alaik, vua viatu vyako ewe Musa. Innaka bilwadi almuqaddas tuwa, uko katika kiwanja na sehemu takatifu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, angalia wewe ni khitab, unazungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, khitabu rabbani, inakwenda baina yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anamuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, ewe Musa, ni kitu gani ulichokishika upande wa kulia? Musa Sayyidina Musa alayhi salam aseme, hiya asaya atawakkau alaiha wa aushu biha ala ghanami wa liha fiha maaribu ukhra, ni bakora yangu hii, naitumia kutegemea, naitumia kuangusha matawi kwa wanyama wangu, na nina mambo mengi ambao natumia bakora hii. Ewe Musa, umeulizwa swali moja tu, kwa nini umerefusha maneno? Kwa sababu alikuwa anaona raha kuzungumza na Mola wake jalla fi ula. Na wewe katika sala yako utasikia raha kuwa wazungumza na Mola wako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin. Unamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, wazungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hali ya asalik ila Allah, yule ambaye bismillah masha Allah amejiandaa maandalizi yake ili kupata dhauq, kupata ladha ya sala yake. Leo tunataka tujiulize, ni mambo gani hayo ambayo akiyafanya mwanadamu yanamsaidia katika hudhur? Ni mambo gani mwanadamu anapoyafanya yanamfanya awe na very strong concentration katika sala? Yani wewe usikie raha katika sala, usione dhiki katika sala. Mbona swala hii ni ndefu? Swala hii itamalizika lini? La, lakini wewe utasikia raha kubwa sana imeingia katika moyo wako. Ni mambo gani ambayo ukiyafanya utajikuta bismillah masha Allah uko katika hudhur nzuri sana? Sala maandalizi yake yanatoka mbali. Tumetaja jana almuadhin, yule anayeita watu katika sala, asikufaji. Mufajaa ni kukusurprise, yani anaadhini muadhin, wewe ndo unashtuka, time ya swala imefika. La, wewe ni asalik ila Allah, mindset yako yote uko katika hamu, mimi nitazungumza na kipenzi changu saa ngapi, mimi nitakutana na Mola wangu saa ngapi. Kwa hivyo wewe katika kila dakika, katika kila sekunde unasubiri muadhin akuite. Na kama tulivyotaja jana katika maneno mazuri ya muadhin, anakwambia hayya ala salah, hayya ala alfalah, njoo katika sala. Anakuita kwa uzuri, njoo katika mafanikio ya kufaulu. Kwa hivyo wewe ukisikia maneno haya ya almuadhin, vipi wewe utaendelea na biashara yako? Wewe usikie maneno haya ya almuadhin, utaendelea vipi na mkutano wako? Wewe usikie maneno haya ya muadhin, utashughulika vipi na mambo yako? Wakati umesikia hayya ala salah, njoo katika sala, silatun baina al-abdi wa rabbi, communication baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hayya ala al-falah, njoo katika mafanikio. Una nafasi ya kufanya upuzi? Hauna nafasi ya kufanya upuzi, kwa sababu wewe mindset yako nataka kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mindset yako nataka kusikia ile ladha ya sala yako. Unaposikia muadhin, unamjibu yule muadhin, la haula wala quwwata illa billah. Na huku unatoka step moja, step ya pili, waitikia adhana yake, unaingia mpaka katika hadhara ya msikiti, ambaye msikiti ni bait min buyutillah. Tulisema pia ili swala yako iwe na maana amika lirijal, kwa wanaume, na nafikiri nimetaja mazungumzo haya pengine kwa darasa zingine, wanaume sala yao iwe salatul jamaa, waswali kwa jamaa, kwa sababu sala ya jamaa ni bora kuliko sala ya mtu mmoja. bi70 daraja, kwa wengine wanataja 70 daraja, lakini kwa riwaya iliyokuwa karibu sana bi27 daraja.
kwa daraja 27. Usiswali peke yako. Na swala ya jamaa unapoiswali katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina utukufu zaidi. Ndio kakuja kuona wanaume, na ni baadhi ya aqwali ya ulama wa madhhab ya ahli sunnati wal jamaa, swala zao ziwe za faradhi msikitini. Kuna baadhi wamekuwa na hali ya ukakamavu kwa wanaume wasali salatul jamaa fil masjid, lakini baadhi wakasema ni sunna muakkada, na ni kauli katika madhhab ya Imam Shafi'i, na pia ni kauli katika madhhab ya Imam Shafi'i kuwa ni lazima wanaume waswali msikitini. Naam, wanawake waliokuwa nyumbani bora ya sala yao ni majumbani mwao. Wanawake swala yao bora ni kuswali majumbani, wanaume swala yao bora ni kuswali msikitini. Naam, na pia kuna kauli katika fuqaha wanasema salatul jamaa pia imo kwa wanawake. Kwa hivyo wewe umejenga nyumba au umekodisha nyumba, jambo la kwanza unatakana kuangalia katika nyumba yako si kuangalia wapi nitaweka TV yangu, si kuangalia sitting room yangu kiti changu nitakiweka wapi, si kuangalia jikoni kutakuwa. Jambo la kwanza angalia qibla iko wapi. Wewe ingia katika nyumba, weka kharita, weka alama ya kuonyesha hii ndio direction ya qibla. Kubalianeni kama ni mume na mke, kama ni mume na watoto wake, kama ni kiongozi wa nyumba, kubalianeni ni wapi tutafanya musalla. Lazima mpate sehemu nzuri ambapo mtakuwa mkiswali salatul jamaa. Sawa, baba yuko mtaswali salatul jamaa, baba hayuko, mama na watoto wake wa kike wasali salatul jamaa. Kwa hivyo utamwona mama yanaswali sala yake ya dhuhuri chumbani kwake, na mtoto wake wa kike ana chumba chake. Ni kheri, lakini kwa nini mwakosa faradhi? Wewe dadangu, wewe mamangu, hautaki fadhila za salatul jamaa? Mwite mwanao, wekeni timetable kama tulivyoeleza. Saa 7:15 utasimamisha swala. Kwa hivyo kama ni mwanangu, saa 7:15 wacha kile unachokifanya, tuingie katika waqtul fadhila, kwa sababu swala miongoni mwa wakati wake ni alwaqtul fadhila. Na hapa pia wanazuoni wamekhtalifiana, madhhab ya Imam Shafi'i na madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal na mwalimu wake mkubwa wake al-Imam Malik. Alwaqtul fadhila ni ule wakati wa kwanza wa sala kuingia. Ama al-Imam al-A'zam Abu Hanifa, alwaqtul fadhila ni wakati ambao kwamba ni wa mwisho karibu tamalizika. Utakuja kuona mfano ndugu zetu Asians, na penginepo hapa tulipokuwa South Sea kuna Masjid Bilal hapa South Sea, sijui kama kuna msikiti mwingine, lakini kama Bilal ni Asians na madhhabi yao ni madhhabi ya Abu Hanifa. Kwa hivyo wewe una swali au unaadhini saa 10:15 au saa 10, lakini utamwona yeye ataswali pengine saa 11 au pengine saa 11 kasorobo. Kwa hivyo yake imecheleweka, kwa sababu al-Imam al-A'zam anaona al-waqtul fadila ni al-mutaakhir qalilan, lakini al-mu'tamad au qawlu jamhurul ulama au fuqaha ni kuwa waqtul fadila ni ule wakati wa kwanza. Wakati umeingia, wewe tawadha, swali qabilia, leta adhkari kidogo uweze kuswali, na utakuwa na fadhila kuliko yule atakayeswali wakati wa katikati ama wakati wa mwisho. Kwa sababu kuna wakati panajulikana pia ni waqtul hurma. Mtu anaposwali wakati ambapo ile time anaoswali hawezi kukamilisha swala yake, ataswali pengine rakaa moja, time imeisha, au aswali rakaa mbili, time imeisha. Ina maana rakaa mbili au moja iko nje ya sala, ingo nje ya time ya sala. Wewe utakuwa unapata madhambi kwa sababu umechelewesha sala yako bila udhuru. Kwa hivyo wewe ni asalik ila Allah, ile appointment yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunavyoambiwa we have to keep time. Watu ambao kwamba wanasifika ni wazuri katika ufanyaji kazi ni yule ambaye kwamba na keep time. Tutakutana saa 7, yeye saa 7 kasorobo ashafika katika mkutano. Tutakutana saa 8 kasorobo ashafika katika mkutano. Hakuna wakati ambapo anapatikana amechelewa, na akiwa amechelewa basi ana sababu za misingi kwa nini amechelewa. Ikiwa hayo ndio maisha ya mwanadamu wa kawaida, ikiwa hiyo ndio maisha ya mwanadamu wa kawaida, vipi hali yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Maw'idi yako, appointment yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo hii ni hali tuisema kwa dada zetu walioko nyumbani, mama zetu, kuwa na salatul jamaa, na nyinyi mjitahidi mweke mahali ambapo mnakutana kama familia mnasali salatul jamaa. Msipitwe. Yule atakayeswali chumbani kwake iwe ni sunna, anaswali baadia, qabilia, rawatib na mengineo, aswali chumbani kwake. Lakini sala za faradhi mwakutana mwaswali salatul jamaa, kwa sababu as-salatu al-jamaa, salatul jamaa tafdhulu ala salati al-fardi bi 27 daraja, kwa sababu sala ya jamaa inaizidi sala ya mtu mmoja kwa daraja 70, kwa daraja 27. Usiwache hilo. Tayib, ni kitu gani kitakachotupa alhudhur, a good concentration katika ibada zetu, katika sala? Ulama wanasema starting point inaanza katika alwudhu. Wewe kama nilivyosema, usikubali almuadhin akufaje, asikushtue akakutoa timing. La, mwadhini anaadhini saa 7, wewe saa 7 kasorobo you are already prepared, tayari ushajipanga. Utaingia katika chumba chako cha siri, anza kutawadha ama uoge, jirefresh, kwa sababu unakwenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumetaja katika darasa 2 zilizopita, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mavazi yenu mazuri. Usiswali na pajama, hata kama swala yako inasihi, lakini wewe unazungumza vipi na Mola wako na pajama? Nguo ambayo umeifanya wewe ni ya kulala, hautaki watu wakuone nayo, alafu wewe wainuka wasali na pajama, swala yako imesihi. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukua kanzu yako nzuri, vaa kofia, chana nywele zako, paka mafuta mazuri, Allahu akbar, piga takbir, utaona hudhuri yako ni nzuri zaidi. Na ndio hapa utakuja kumwona al-Imam al-Ghazali. Huyu ni mwanachuoni wa Kiislamu na ni mwana falsafa mkubwa sana, na ni moja katika fuqaha wanaotegemewa katika madhhabi ya Imam Shafi'i. Kwa hivyo ana vitabu ambavyo vinazungumzia falsafa, philosophy, na ana vitabu vinavyozungumza fiqhi, na ana vitabu vinavyozungumza tazkiyatul batin. Al-Imam al-Ghazali ni moja katika wasomi wanafaa kusomwa, ametunga vitabu vingi sana. Kwa hivyo ukiangalia katika hivi vipengele vote, kuna mahali ametenga ni vitabu vya fiqhi, namna ya kuswali, udhu wake uko vipi mpaka mwisho. Na kuna vitabu vingine vimezungumzia philosophy, na philosophy ina maana tauhid, aqida, imani ya mwanadamu iko vipi, ataweza kupambana vipi na fikra ambazo kama ni fikra potofu katika ulimwengu. Leo tunasema katika ghazwa, vita vinavyovamia katika jamii za Kiislamu hivi sasa ni al-ilhad, atheism. Hii ni mada ndefu, na ndio swali nzuri mara nyingi hupenda kuuliza mtu, hususan katika ulimwengu tunaishi. Are you a Muslim by birth or you are a Muslim by choice? Hili ni swali na wewe pia mjiulize. Mimi ni Muislamu kwa kuwa I've chosen to be a Muslim, ama mimi ni Muislamu kwa sababu nilizaliwa katika environment ya Kiislamu? Jawabu mbili haziko sawa. Yule anayekuja kusilimu hapa anaulizwa baadhi ya maswali, umesilimu kwa kuwa umelazimishwa? La, nimesilimu kwa sababu I've chosen Islam, nimechagua Uislamu. Anapanda daraja. Wewe uliozaliwa katika Uislamu, naam, there is a certain period of time you are a Muslim by birth. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika Uislamu. Baba yake akamwona baba yake anaswali, akampeleka chuoni duksi, akasoma Qur'ani, you are a Muslim by birth. Lakini ukifika katika sinnul bulugh, akili zako sasa timamu, you are a Muslim by choice. So unao evidence za kutetea imani yako, na ndio kazi aliyokuwa akiifanya al-Imam al-Ghazali katika zama zake, na ndizo zama tunazoishi hivi leo. Uislamu alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada,
Uislamu ulianza very strange, mgeni. Watu wote wanaona dini gani hii? Wasayaudu ghariban kama badaa. Na katika siku za mwisho, one of the signs of the hour, Uislamu utakuwa pia ni kama strange. Waislamu wenyewe hawatojua Uislamu wenyewe. Wasiokuwa Waislamu ndio watakuwa wanafundisha watu kuhusu Uislamu, na hapo ndipo watakapotia fikra zao ambazo sio sahihi katika syllabus za watoto wetu wanazozisoma, katika mazingira, kila kitu. Kwa hivyo vita vinavyoendelea hivi sasa vikubwa ni ghazwa za ilhad. Vipi tutamfanya Muislamu awe Muislamu kwa lugha ya leo, a modern Muslim, asiwe ni practice dini yake vizuri, haipendi dini yake, yeye yupo tu kama tulivyotaja hapa. Anaswali kwa sababu ni mubarmaj, ni kama ana kitu kimetiwa katika system yake, ikifika saa 7 aswali, lakini aswali kwa sababu ni shauq ila Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Ghazali huyu katika vitabu vyake vizuri vinafaa kuangaliwa, na ina tarjama imeandikwa kwa Kizungu pia, ni kitabu kinaitwa Bidayatul Hidayah. Kitabu kizuri sana. Alipokuwa kieleza adabul wudhu, adabu za kutawadha, ili mwanadamu aweze kuwa na concentration na preparation ya sala yake, maandalizi katika sala yake, anasema anapoanza kusukutua, naweka maji kwenye mdomo wake, anasukutua, anatoa, alete fikra na hisia kwa kesho siku ya kiyama kutakuwa kuna kiu, watu watashushiwa, jua litakuwa chini, jua kali, hakuna maji. Lakini kuna wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia mlango wa kwenda kupewa maji katika haudhu Rasulillah. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Al-kauthar inaotajwa katika sura hii, katika mufassirun wanasema ni birika, ni kisima cha maji matamu sana, ambayo birika hii ama well ni ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Atakuwa anateka yale maji, anawanywisha waumini, anawaambia haya Waislamu njooni, na kuna malaika, kuna baadhi ya malaika watakuwa wanazuia watu, nyinyi hamfai kuingia katika hii line, watakuwa wanafanya muraqaba, wanaangalia huyu afai, anatolewa katika line, haufai kunywa maji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu anaposukutua alete istihdhar, alete hisia kuwa mimi kesho siku ya kiyama nitakuwa katika hali ambayo hakuna maji. Kwa hivyo avute, ya Rabbi nijalie na mimi ni katika kundi wale watakao kunywa maji katika mkono wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anachukua maji anapandisha katika pua, al-istinshaq. Ukipandisha kisha unatoa, unapandisha unatoa. Kupandisha ni kuvuta. Anazungumza al-Imam al-Ghazali kuwa avute hisia, kuwa anavuta harufu nzuri ya peponi, na muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi usinikoseshe kusikia harufu nzuri ya peponi, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad, ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wama khatara ala qalbi albashar. Sauti ya peponi, harufu ya peponi hawezi kufananisha na harufu yote hapa duniani. Kwa hivyo upate harufu ya peponi ni moja katika daraja utaingia peponi. Kisha anapotoa alete istihdhari vile vile, ya Rabbi niepushe mimi na harufu ya moto wa Jahannam. Haya ni mazungumzo yote anataka mwanadamu kila anapojiunga katika hali hiyo alete istihdhar, na hii ni preparation kuanzia mwanzo ya batin ya moyo wake, kuwa anakwenda kusimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anapokwenda kuosha uso wake afikirie hiyo siku, yauma tabyaddu alwujuh wa taswaddu wujuh, siku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazingarisha nyuso. Kuna baadhi nyuso zao na uso zao zitakuwa zinang'ara, wataswaddu wujuh, na kuna watu sura zao zitakuwa mbaya. Akiosha uso wake amwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi isafishe uso wangu, ing'arishe uso wangu, wala usinijalie ni katika wale ambao nyuso zao zitakuwa zinatisha katika yaumul qiyama. Tumesoma pia baadhi za hadithi za kuonyesha masala ya kuwa ghurrul mayamin ni ummatu Muhammad alayhi salatu wasalam, kuwa kesho siku ya kiyama yule ambaye kwamba alikuwa anatawadha kwa uzuri
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua na viungo vyake vya udhu vinatoa mwangaza. Kwa hivyo wewe unapokwenda kutawadha, tawadha vizuri, jiandae vizuri katika maandalizi yako, kwa sababu yaumul qiyama hivi viungo vyako vyote vilivyokuwa vinatawadhishwa vitakuwa vinatoa nuru. Wale ambao kwamba hawana nuru watakuwa wakisema ndharuna naqtabis min nurikum, tusubirini na sisi tupate reflection ya mwangaza wenu. Hawakuwa na mwangaza, walikuwa si watu wa kusali, walikuwa si watu wa kutawadha. Hizi zote ni istihdhar. Unavuta concentration yako, unavuta hisia zako kwa mimi ninajiandaa katika kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tusafishe nyuso zetu, tungarishe nyuso zetu, si kwamba watang'arishwa nyuso zao, wala usitujalie katika miongoni mwa wale ambao watakaofanywa nyuso zao zitakuwa zinatisha. Unatoka unaingia katika mkono wako, unaanza kuosha mkono. Ukiingia katika mkono wa kulia unasema ya Rabbi, nikabidhi kitabu changu kwa upande wa kulia. Faman utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya, wewe ni mwandishi wa kitabu na kitabu chenyewe haujakisoma, utakuja kukisoma kesho siku ya Kiyama. Sisi sote tunaishi katika maisha yetu, we are writers, tunaandika historia yetu. Kwa hivyo kesho yule ambaye kwamba historia yake imekuwa qualified atapewa historia na kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mpeni, yani ni kitu cha fakhri. Kisha atainua kitabu chake atasema haya, ha umqra'u kitabia, njoni msome historia yangu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilidhania mimi nitapata hisabu, nitaadhibiwa, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenikomboa, ameniokoa, amenipa kitabu changu kwa upande wa kulia. Ama yule atakayepewa kwa upande wa kushoto atakuwa na majuto. Kumekuwaje? Kwa hivyo wewe unapoosha mkono wako, si kuosha tu, osha na huku mwambie ya Rabbi, baada ya kuotaninganisha viungo vyangu, lakini naomba unipe mkono kitabu changu kwa upande wa kulia. Tumesema umekeep time. Kwa hivyo si wakati unakwenda kufanya haraka haraka uwai sala. You have a good time. Kwa hivyo unatawadha, fa ahsana wudhu'a, ukatengeneza udhu wako na ukitawadha nyumbani ni bora zaidi. Baadhi za riwaya ni kwa mtu anayetawadha nyumbani na makusudio yake anakuja msikitini, every step that you're taking to masjid inakuombea maghfira. Sisi tutakuja kushindana hapa, wewe maliza kutawadha haraka tuwai sala. Kwa nini umekuja kuchelewa? Na kwa nini umharakishe mtu ambaye kama pengine udhu wake haitakuwa nzuri, kisha wewe utawadhe pia udhu wako usiwe mzuri? Kwa nini unakuja kuchelewa kisha unakwenda haraka haraka? Chembelecho mwalimu wangu Mungu amrahamu, Fadilat al-Ustadh Shaaban Abdi Musa, alikuwa anasema kuna baadhi ya waumini walikuwa wanaswali na wanategesha sala ya bure, rakaa ya bure. Kwa hivyo kisikia imamu sema Allahu akbar, wasikia footsteps, anakuja mbio ili awahi ile rakaa ya bure, kwa sababu kusoma Fatiha yeye Allahu akbar amewahi. La, usiwe hivyo. Ikiwa hauna sababu yoyote, why you are late comer? Usichelewe katika sala. Tawadha nyumbani kwa uzuri, na kama unakuja msikitini tawadha kwa uzuri, kisha ingie katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa wanaozungumza baadhi ya muarrikhun, mjukuu wa Mtume Muhammad anajulikana kama Ali Zainul Abidin. Huyo alikuwa na majina mengi. Katika lakabu aliokuwa amepewa, nickname yake ni As-Sajjad. Alikuwa ni mtu wa kusujudu sana, ni katika maimamu wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Alikuwa aonekana wakati wa kutawadha yuwababaika, ana wasiwasi namna hii. Baadhi wakamuuliza, ya imam, wewe ni katika sayyid tabi'in, wewe ni kiongozi katika tabi'in, lakini kila ukienda kutawadha watetemeka, kisha ngozi yako inabadilika inakuwa manjano, isfarra launu, rangi yake inabadilika na kuwa na rangi ya manjano, yani ana wasiwasi. Fabaka, akalia huyu bana. Alipomaliza kilio chake akawaambia, atadruna baina yaday man saaqifu ba'da qalili, mwajua mimi naenda kusimama mbele ya nani baada ya muda mdogo? Mimi siende kusimama mbele ya mwanadamu, naenda kusimama baina ya Allah al-Khaliq al-Jabbar al-Mutakabbir, naenda kusimama mbele yake. Kwa hivyo moyo wangu unakuwa na irtiaj, unakuwa na mfadhaiko
kuwa anakwenda kusimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hali, na ni hali nzuri, lakini kuna na hali nyingine nzuri zaidi. Wewe unapotasawar kuwa unakwenda kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, shauki yako ni kuwa unaenda kuzungumza na Al-Habib, kipenzi chako. Kwa mbali na wasiwasi, na tabaan kama wanavyozungumza, hakuna mtu mwenye wasiwasi kama mwenye kupenda. Katika mtu mwenye wasiwasi katika ulimwengu ni mwenye kupenda. Mara nyingine watu wanasema no, it's a contradiction. Inakuwaje mtu mwenye kupenda awe na uoga? Naam, katika kitu kikubwa anachokiogopa mwenye kupenda ni yule anayempenda asimpende. Matatizo makubwa sana. Wanasema wa minal baliyati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak. Katika matatizo makubwa ni wewe umpende mtu na yule unayempenda hakupendi. Huyu Qais anayejulikana Majnunu Leila, tumemtaja hapa katika baadhi za darasa, alikuwa ni mtu anajulikana ni ashik. Alikuwa anampenda bwana ama bibi anaitwa Leila. Leila ni katika majina ya Kiarabu wanaojulikana ni wanawake wazuri. Kwa hivyo Leila ni katika majina yanayojulikana wanawake wazuri katika Kiarabu. Kwa hivyo huyu al-ashik Majnunu Leila aliposikia sifa za Leila akafoni in love hata kabla kumuona, ndio akaitwa Majnunu Leila. Hivyo visa vyote unapovisikia, ile siku wanakutana na Leila, kumbe yule Leila alikuwa hana sura nzuri. Akasema mimi sina haja na wewe, sura zako nizi, sina haja na wewe, niache mimi katika khayali yangu. Yule Leila anayekuja katika dream yangu ndo nimefall in love na yeye. Mimi sina haja na wewe, sura zako niza, sina haja na wewe. Wacha niendelee kumpenda yule Leila ambaye kwamba sijamuona, nitaassume kuwa sijakuona, wacha niendelee kukupenda. Na ndio alikuwa akisema amurru ala diyara Leila, mimi napita katika kuta, amurru ala diyari Leila au diyara Leila, mimi napita katika ukuta wa nyumba wa Leila, uqabbilu dal jidara wa dal didara, nikifika katika ule ukuta wa Leila nabusu ule ukuta mwa ambe taratibu bwana, wewe unabusu ukuta. Anasema mimi sibusu ukuta, mimi nabusu aliyeishi ndani ya ukuta. Unaonaje? Kwa hivyo wenye mahaba wana wasiwasi, wenye mahaba ni wenye hofu. Huyu ni mwanadamu wa kawaida, anampenda mwanadamu mwenzake. Vipi ikiwa mahaba yako ni Allahu jalla jalalu? Hauogopi Mola Subhanahu wa Ta'ala abadilishe moyo wako? Tumesema jana hapa, ya muqallib alqulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik, ya muhawwil alqulubi ya muhawwil alahwal hawil halana ila ahsani alhal. Ewe Mwenyezi Mungu, huu moyo leo unakupenda, leo haukupendi, thabbit qalbi ala dinik, wacha moyo wangu uwe na mahaba na wewe tu. Na unapobadilisha zile nyoyo na hali zetu, usizibadilishe zikawa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwenye mahaba ni mwenye hofu zaidi. Na ndio na mmoja huyu Sayyidina Ali Zain al-Abidin alikuwa na hofu, anamwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukimaliza katika hali hiyo, tunaingia katika hali nyingine. Shatawadha, sasa ni kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kama wanavyozungumza al-arifun wacha Mungu, unapoingia katika mlango wa msikiti usiingie kiholela. Wa anna al-masajida lillah, mimi jengo hili nimelijenga mimi ala sabili al-mathal, nimetoa pesa zangu, nalipa taa, nalipa maji, nalipa wafanyikazi, lakini huu msikiti wa anna al-masajida lillah, Mwenyezi Mungu anasema huu msikiti ni nyumba yangu. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, anasema katika Qur'ani, hizi misikiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruhusa zitengenezwe kwa uzuri, zinyenyuliwe, zitengenezwe katika fakhri. Wa yudhkara fiha ismuhu, na atajwa Mwenyezi Mungu katika majumba haya.
akasema fihi rijalun, ndani ya nyumba hiyo kuna mijana dume, kuna watu wanapenda tahara, wanapenda usafi wa moyo. Kwa hivyo wewe unapoingia, usiingie tu kama unavyoingia mahali, hata chooni hufai kuingia hivi. Kabla hujafika chooni unasema a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Tumefundishwa adabu zote hizo. Hauingii tu. Unapoingia katika palace ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, istahdhir, hudhurisha kwa wewe ni mudhnib, ni mwenye madhambi, wewe ni muqassir, una mapungufu. Unaingia katika karam, ukarimu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, nyote ni wahitaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa na matatizo yako, hapa ndio mahali pa kutatua matatizo yako. Unatanguliza mkono wako wa kulia, mguu wako wa kulia, si unaingia tu. Ukifika kama unavyozungumza la arifuna billah, tastaqif kidogo, wasimama kwanza, waleta hisia kwa dakika moja, kisha wasoma uradi, unasoma dua yenyewe mashaallah ni maarufu. Allahumma aftah li abwaba rahmatik, a'udhu billahi al-azim wa wajhika al-karim wa sultanika al-qadim min ash-shaytanir rajim. Kisha unatanguliza mguu wako, unaingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna fadhail ambazo zimetanda kila pembe, na katika baadhi ambao unatekana isikupite ni hapo ulipoketi msikitini. Kuna kitu kinaitwa al-i'tikaf. Taban sisi tuko katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna sunna ya al-i'tikaf, ni sunna muakkada. Mtume Muhammad alikuwa hawachi, lakini nimeeleza haya kwa marefu, sitotaka niyazungumze nikapoteza mada, lakini kijana hapa anaweza kuwasaidia makta ya dakika takriban 40. Tumezungumza al-i'tikaf. Kwa wale wanaoketi msikitini, ni vitu muhimu, tunaweza tukagusa baadhi. Kwanza, wanazuoni wametofautiana. Kuna wanazuoni wameona al-i'tikaf ni lazima iwe ni mtu alifunga, ni saim au ala saum. Al-i'tikaf lazima iwe ni msikitini. Taban lazima iwe ni msikitini kwa zile aya zilipoteremka za kuhusu saumu Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wala tubashiruhunna wa antum maakifuna fil masajid, msikutane na wake zenu kimwili ilhali ya kuwa nyinyi mmeshatia nia ya itikaf. Kwa ni ibada ndefu, taban kijana atawasaidia. Kwa hivyo baadhi wameona lazima awe katika saum, na lazima iwe ni msikitini, na lazima iwe ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wengine wamesema ni lazima iwe ni katika 10 la mwisho la Ramadhan. Lakini katika madhhabi ya Imam Shafi'i ni pana, si lazima mtu awe katika saumu. Hizo zote ni sunna. Lazima itikaf iwe ni msikitini. Kwa hivyo musalla, hapa ni muhimu nieleze, musalla huwezi kuketia itikaf. Ni nini tofauti ya musalla na masjid? Masjid ardhi yake ni mawquf, masjid ardhi yake ina waqfu. Yani wewe umeitoa hii ardhi, haiko tena miliki yako, haiko si yako, hakuna warithi watakaurithi. Hii ardhi nimeitoa, ni waqfun lillah. Unapoitoa waqfun lillah, kwa hivyo hiyo ardhi ukasema sasa ardhi hii itakuwa ya msikiti, kwa hivyo itakuwa ni sawa kuitwa masjid. Nisikizeni vizuri hapa, mada ni nzito kiasi hapa. Na masjid ardhi hii ni pana na ni ndefu, ila as-samai sabia, mpaka katika mbingu 7, samawati 7 inakwenda hivyo. Kila ukijenga hukumu yake, madamu iko chini ya ile ardhi, hukumu yake inakwenda mpaka katika mbingu ya 7, ni masjid. Kwa hivyo katika mambo ni haramu msikitini ni mtu kuwa katika janaba kubwa, yani mtu uko katika hadathul akbar, alikuwa na janaba. Janaba ni mtu ambaye amekutana na mke wake hajaoga, ukiingia msikitini unapata madhambi. Mwanamke ambaye kwamba katika ada yake akaingia msikitini akakaa, anapata madhambi. Kupita msikitini kama si dharura, pia usipite msikitini.
Umeona hali eh? Sasa picha tuulizane. Alhamdulillah, Mungu awajaze ndugu zetu wote leo mashallah, kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika aya alama za kiyama, na ni alama nzuri ikiwa tutazichukulia ni nzuri, ni kuwa tutakuwa twashindana katika building the towers. Kwa hivyo leo katika ulimwengu wa iktisad, economy, ni ujenzi wa mabuildings. Kwa hivyo leo East Africa, mfano Kenya na Tanzania, nani mwenye jengo ndefu zaidi? Kwa hivyo kuna jengo Tanzania Dar es Salaam, lakini na Kenya wanasema watajenga jengo ambalo kwamba litakuwa ni ndefu kuliko Eastern Central Africa. Kwa hivyo ni maneno alizungumza Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa katika alama za kiyama watashindana wanadamu katika kujenga towers. Na leo utakuta kuona the tallest building in the world iko kwa Waislamu. Kwa hivyo imehakikisha hili. Kwa hivyo tunapojenga sisi towers, mashaallah, huwa tunajalia na ndani ya towers kuna mahali pa kuswali. Hapa tuwe makini sana. Ikiwa ardhi ni mauquf, itaitwa masjid. Ikiwa ardhi ile ni mauquf, itaitwa masjid. Na ikiwa ardhi ni mauquf, itatupa limitations. Kwa nini tumeweka majumba ya watu kuishi? Ni tatizo. Nataka turudi tena, manake wewe kama Muislamu una sheria compliance mwenyewe, so you have to go book to the scholars. Kwa hivyo ina maana wale wanaoishi katika majumba yale wakakutana na wake zao wakawa katika state ya janaba au hadathul akbar, wanapata madhambi kwa sababu ardhi ni mauqufu na ule ni msikiti. Sijui mmenielewa? Na ikiwa ni ghairu dhalik, ikiwa ni kinyume, kwa hivyo sisi tumejenga nyumba, tumeweka musalla, which is very okay, lazima tuambie jamaa, hii si msikiti, hii ni musalla. Ina maana tunaweza tukaswali hata salatul jumaa, inawezekana, lakini hawezi kuketi i'tikaf ndani ya musalla. We have to be very clear on this. Na leo lilasaf utakuja kuona majumba mengi hapa South C, South B, mashaallah, building ndefu, kuna musalla ndani kwa mawqif ya ulama, hile ni musalla. Umeona? Kwa hivyo yule anayeketi itikaf pale ndani hapati itikaf. Allahumma tuanze kutafuta baadhi ya aqwal, na tutakuja kuona aqwal iliyoko ni mtoto wa kike ameruhusiwa itikafu yake ni nyumbani. Mwanamke hafai kuja itikafu msikitini. Si haramu, lakini mwanamke ambaye kwamba hana fitna, yani umri wake pengine 50 years, si mzuri sana, yani hana mvuto, okay, kisha amepewa ruksa na wali wake, akija msikitini itikaf, na hii itikaf naizungumza ni itikaf ambayo kwamba ni 12 hours, 24 hours, 2 days, 10 days. Mwanamke akiketi anaambiwa ni makruh, alopewa ruksa. Huyo alipewa ruksa, ndio imetutoa katika mada, lakini nimeona ni muhimu. Huyo amepewa ruhusa, lakini akiingia anapata karaha, ni makruh, yani haipendezi. Na mwanamke akitoka bila idhni ya wali wake, mume wake hajampa ruksa, baba yake hajampa ruksa, na waliokuwa katika wilaya hawajampa ruksa, atakuta ataketi itikaf, atapata kweli itikaf itapita, lakini ataandikiwa madhambi katika kila dakika anaoketi itikaf. Kwa hivyo itikaf yake ni wapi? Ni nyumbani. Sasa katika baadhi ya ulama, nafikiri ni moja katika madhhab ya al-Imamu Malik au madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa, wamejawizisha mwanamke aketi itikaf katika mswala wake nyumbani, mada tulioizungumza. Na hiyo ni mahsusi kwa wanawake, katika mswala wa nyumbani anaweza kuketi itikaf. Kwa hivyo yule mwanamke anayeshughulika kupika iftari ni haja, na yule anayeketi itikaf tumesema hufai kutoka bila sababu. Hata parking pale, kwanza ukija hapa njoo uangalie wasimamizi wa msikiti, wakuambie msikiti ni upi. Je, msikiti ni jengo hili tunoswali ndani, ama sehemu yote hiyo ni mauqufu, ni msikiti? Ikiwa yote ni mauqufu, marhaba, unaweza kutoka ukaangalia. Ikiwa msikiti peke yake ndio wakfu,
Wewe hata ukitoka pale nje bila sababu, itikafu yako imewatilika. Na anayeketi katika itikafu hatuji kulala jamaa. Kuna makosa mengine yanafanyika. Mtu anakuja na godoro, sawa, kwa sababu you're spending a lot of time in the mosque, lakini you are not spending 24 hours. 80%, 90% of the 24 hours you are sleeping. Ya akhi, sungilala nyumbani. Wewe umekuja hapo unatakana ujishughulishe dhikr, ad-dua, ibada, tasbih, qira'atul Quran, khairat. Wewe uko hapo una chat, unaangalia football, unaangalia vipindi. Habibi alghali, anta fi baiti Allah. Wewe uko katika nyumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anta mu'takif. Wewe umetia nia ya itikaf. Kwa nini unayafanya hayo? Ni mada ndefu inshallah, lakini kijana atawasaidia. Kwa hivyo the first step that you're getting inside the masjid, ile step ya kwanza unaingia nao ndani ya msikiti, tia nia ya al-itikaf. Na hapa itikaf katika wanazuoni ili kuongeza fadhila kubwa, itikaf ni sunna, isipokuwa ukiitia katika daraja ya nadhiri inakuwa faradhi. Na hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeambiwa, waman adda alfaridha kaman adda 70 farida fima siwa. Yule anayetekeleza ibada ya faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anapewa daraja za 70 faradhi katika nje ya Ramadhani. Kwa hivyo ukiingia nia ni hivi: nawaitu i'tikafa fi hadha almasjid muddata iqamati fihi. Hii ndio sunna. Mimi nimetia nia kuketi itikafu katika huu msikiti kwa muda nitakaoketi, hujajilimit. Kwa hivyo ukiingia ni dakika 2 ukatoka, marhaba, umepata thawabu. Lakini ukajifunga, mimi nitaketi siku 10, mimi nitaketi siku nzima, hiyo siku nzima itakubidi ukae, na kama hukuimaliza ukitoka, ile thawabu yako ishakatika, itikafu imebatilika na hujapata chochote, hujakamilisha ile siku. Ukirudi utatia nia nyingine, uanze tena upya. Ni masala muhimu sana. Lakini tukichukua kauli ya madhhabi ya Imam Shafi'i kuwa lahdha yoyote, dakika 2 ukiingia unaweza kupata itikaf, usikose hiyo fadhila. Tia nia, kisha kuwa mjanja katika kupata khairi. Ukishatia nia hiyo, ama useme nadhartu al-i'tikafa fi hadha al-masjid muddata iqamati fi, nimetia nadhiri ya kukaa msikitini hapa itikafu kwa muda nitakaokaa. Kwa hivyo nikipata chochote cha kutoka khalas. Kwa hivyo ule muda unaoketi itakuwa ni nadhiri, na nadhiri na maana daraja yako itakuwa ni ya juu zaidi. Kwa hivyo hakadha alhaya, hivi ndivyo mtu ambaye kwamba ni asair ila Allah, anayemkimbilia Mola Subhanahu wa Ta'ala, anatakikana afanye masala haya katika hali iliyokuwa mzuri. Na unapoingia msikitini, as-sakina, kiingia msikitini uwe na utulivu. Wataka kuswali pengine frontline, na frontline pengine imejaa, bisakina. Siku ya masiku Mtume Muhammad anatoa darasa msikitini, wakaja watu 3, ni darasa. Mtu wa kwanza akaona kuna furja, kuna gap ya mtu anaweza kutoshea katika frontline bila kusumbua mtu, akaingia akaketi karibu na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na akawa na concentrate vizuri sana kusoma na kusikiliza maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtu wa pili hakuona nafasi, kwa hivyo akaishi min haythu yantahi almajlis, mwisho wa kikao kule akawa ni mtu wa mwisho kwa sababu hakuna nafasi. Na mtu wa tatu akaangalia akasema, mimi hainihusu hii, akashika njia akaenda zake. Mtume Muhammad akatoa darasa akasema, nataka kueleza watu 3, picha ya hawa watu 3. Asema mtu wa kwanza aliyepata nafasi akaketi frontline, awa ila Allah. Awa kwa lugha ambayo kwamba tuweza tukaizungumza kibinadamu, walillahi almathalul a'la, ni kuwa amemkimbilia Mwenyezi Mungu kumhaga. Okay, faawa Allahu ilayhi, na Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Akamhaga. Kwa maana si kwa vitendo nilivyovifanya mimi, laysa kamithlihi shay. Na wa pili aloketi katika jalsa ya mwisho kule, istahya min Allah,
aliona haya, itakuwaje darasa kwa somesho mazuri alafu mimi nisikae katika darasa? Akamuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastahya Allahu minhu, naye Mwenyezi Mungu akamuonea haya. Ama watatu, a'rada anillah, a'rada alimgeuzia mgongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani alipuuza. Fa'arada Allahu anhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampuuza. Kwa hivyo bait min buyuti Allah, ikhwani, ni mahali wewe ukija kuja na hiyo hisia, mimi namkimbilia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mimi naja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hapa maneno nilikuwa niyazungumza kuhusu takbiratul ihram, lakini wakati hauja niruhusu, pengine kesho inshallah Ta'ala tutakusanya tuingie katika sala. Wewe unapoingia unasema Allahu Akbar, nini maana yake? Unavuta hisia gani? Unasikia muadhin anaqimu qad qamatis sala, unanyenyuka, unasimama katika safu, unasikia imamu anawaambia hadhu baina almanaqib wal aqdam wasuddu alkhalal, zibeni zile pengo zenu. Wewe waswali na ndugu yako huku, je, unampenda ama wamchukia? Uko katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika safu moja, sawu sufufakum wa hadhu baina almanaqib wal aqdam, na wewe unachuki na ndugu yako wa Kiislamu. Swala gani hii unaiswali? Uko mbele ya hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaingia katika safu na wewe ushamsamehea mwanadamu yoyote katika ulimwengu, na aliyokuwa kando yako ni ndugu yako. Lakini sisi tutakuja kuona katika safu tunapigana, huyu hataki kukanyagwa, huyu hataki kuguswa, huyu afanye hivi. Mwenyezi Mungu atusamee, atuhifadhi. Kwa hivyo haya ndio mazungumzo tutakayozungumza insha Allahu Ta'ala kesho, na insha Allah Alhamisi itakuwa ni darasa yetu ya mwisho. Kwa hivyo tutaangalia kama mada hii itatumaliza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, fabiha wa ni'mat. Ikiwa haikumalizika, tutaangalia katika masiku yatakayofuatia tuyamalize. Innahu waliyu dhalik. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa aanahum alayhi وفقنا لما تحبه وترضى وعنا عليه. اللهم يا دائم الفضل والإحسان، يا من يسأله من في السماوات كل يوم وفي شأن، يا من لا تنفعه طاعة ولا يضر عصيان، اجعلنا في هذا المسجد وفي هذا العشر الأواخر وفي هذه الساعة فائزين منك بالمغفرة والرضوان، حائزين لأسباب السلامة والعتق من النيران. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، بمنك وجودك امتنانك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم، جزاكم الله كل الخير.